si walimwengu, ila unapozidiwa una ujanja mwanangu, mimi navyo insio first class walimwengu, vile navyo hudumiwa nimepanda daraja yangu. Sifiwa VIP nafasi yangu, vile navyo hudumiwa nimepanda daraja yangu, penye sifa husifiwa VIP nafasi yangu, nikitaka kula nalishwa, nikitaka kunywa nanyweshwa, nikitaka kuna wana na wishwa, na pia kuoga na ugeshwa, nikitaka kula nalishwa, nikitaka kunywa nanyweshwa, nikitaka kuna wana na wishwa, na pia kuoga na ugeshwa.
kukaisha na maradhi napona presha ananishusha shu shu shusha ananishusha anafanya utundu huyo. Nani huyo? Si huyo anataka kuchapwa. Sema mate tumchape. Madogo. Lakini mazito. Tena. Yaipi nafasi yangu. Yaipa na pomwito amirithi meno yangu. Maneno yenu sikitu mimi wake yangu. Ome ni viyunu. Wapeleke Dubai, wapandisha jahazi. Acha. Kina fulani wamenuna wamefura, wakiniona na mpenzi na wakera. Kina fulani wamenuna wamefura. Tuamuomba Mungu ilahi atuwezeshe. Meseji za watu fulani zisitugombanishe.
Mbona kulala? Aselala na utia kasi.